wakati wa kuchia mpiga magoti kule kwenye kona. John Rafael Poko. Na kuwa mchezaji aliyefunga zaidi dhidi ya Yanga. Yeah. John Rafael Poko. Wanaona mambo mazuri sana kwa Simba. Rostanga amesanyanyuka wale mashabiki ambao roho zao ni nyepesi mdogo mdogo wala hawataki tabu na wa Simba wanaondoka ondoka wakiamini mambo yameshaisha lakini soka ni dakika 90 na Shize Ramadhani kichwa yuko pale anajua kupiga kona wajitavuta tu pambana lakini Gabriel Michael simama cheti mambo yanazidi kuwa magumu kwa Yanga mabingwa watetezi wa FPL David ni Patrick Yunga Juma Mahati John Poko Ameweka pasi ile kwa kichwa Shize Ramadhani. Okay. Kude wanagongeana pasi zile ile ni kuingiza uende uende ende muda njia ya kiufundi au danja vile vile wako fanya muda uende uweze kupata adhabu kwa hilo mnapasiana mnagongeana nzuri zikibakia sekunde Simba bado wanacheza wa Erasto Nyoni. Nyoni tena. Asante Kwasi. Amiko. Ambia no. Zile dakika nne zimemalizika. Naam. Mabao ni moja. Kama ilikuwa ikisimama simama hivi basi mwamuzi anaweza kuongeza kidogo ambazo wanaridhika kwamba lazima zile nne zikamilike. Jacques Cote anamwekea Emmanuel Okwi. Okwi na Chikupe. Emmanuel Okwi lakini maarifa yake yanakuwa pungufu. Rostandi haraka lazima aanzishe. Akisubiriwa referee Gatil Michael. Emmanuel Mwandembwa. Sasa Simba wanajiona kana kwamba anza pambano mechi ya 100 Kariakoo ndani ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Simba wanashinda. Sasa wanafikisha mchezo 28 ya kushinda katika mpambano huu wa watani wa jadi. Yanga wakiwa wameshinda. Lakini katika ligi kuu soka Tanzania Bara mambo yanazidi kuwa mambo. Erasto Edward Nyoni kwa mara ya kwanza kifunga katika dabi ya Kariakoo. Captain Patrick Yonda captain akiwa anafadhaika. Lakini Muswita anaonekana yuko sawa kwa ajili ya kupongezana wenzake. Asante Kwasi ambaye kuna jambo litokea kati yake na Kevin Yonda. Ana furaha na hili dogo lenyewe. Naam. Kichuya kutokana madhambi aliyofanywa Kapombe. Ukagongwa kichwa akatumia nafasi hiyo Nyoni kutumbukiza ndani ya nyavu. Shishimbi atakumbuka sana kwa kushindwa kukaba ipasavyo. Ulipogongwa kichwa kidogo tu ukapaishwa ule mpira. Ulipogongwa kichwa kidogo tu na Rafael Dauchi Nyoni Kichuya naye akapiga dansi ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wanashangilia. Simba sasa wanajiona wanakaribia kutoa ubingwa ambao wameukosa. Fashion nazo pale zinapigwa kuonesha kwamba furaha yenyewe